Max. Nakwambia Zuchu, nielewe kwa umakini kabisa, nielewe. Haya, kilichokupeleka Dar es Salaam ni nini wewe? Nakuuliza, kilichokupeleka, kilichokung'oa kutoka hapo kwenye taarabu vidole juu. Hala! Uli miguu yako kisa kukujipeleka Dar es Salaam ni nini? Unataka msaada, unataka unichukulie bwana eh? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sio kama huyo mjinga unaniambia. Kwanza Diamond kampendea Chuchu saa 6, wewe mama hauna. Wewe za kwako ni ndala mama, umeshanionyesha sana.